Million in the Wajita Dewa. Million is what you. Million dollar watch that. Zabate million ni bidi mwenye mtuwa lukumi neta. Million ni mwenye mtuwa lukumi na ujiweleza. Million ni mwenye mtuwa lukumi wajiwelezo wa passport. Million ni dollar watch that dewa. Anga mambo wakina zite kako gumu. Sente tetusikebe dene tuzibaranga ziti million ni mze yaka muweleza. Waka muweleza sente meka. Yogeda. Million ni mwagambie chukacha. Kati million ni dollar watch that dewa. Mwagambie chukacha. Sagara, chesagara, chesikuwa gara mubu ya bubibu obu. Milioni yemu wajuwelezo wa passport. Indala milioni yeriwa. Chenja gala. Wajitadewa milioni. Badenga suposisa. Ewa. Uwa. Badenga ni nabiyo. Olimba. Siku olimba. Olimba. Chechechiriwo. Olimba. Kwa newo kebelezo message. Teka wano sente zangi. Nzagara zona. Anti katilinda kwa bateke kolo. Teka wano sente zangi. Teka wano sente zangi zona. Nobado zikozisa achi. Walo chano chesikuwa. Walo chesikuwa. Waliwe chisiku wa wano. Chicho badoko za milioni ye mwetu. Mkubuza nzira munu nja kuutula. Milioni ye mwenda la eriwa. Sente ziriwa. Madenga nzikozi. Obado zikozi saati. Zizo, naziku wako. Nzira munu, naziku wako. Opaki nzebi nto duko gende. Nga gotute sente za milioni bili mwemi tuwa lukumi nita. No sente wazitadewa. Chinja gala. Zisagala mukazi mubbi. Oli mulungi na yoli mubbi. Obo mubbi boto genda bonde itako. Kwata sente zake. Waziteke wali. Milioni mu wajitadewa. Hmm? Milioni mu wajitadewa. Ngena kuku bagwe. Wajitadewa. Sofu kumbadi nga sente zake. Wadozi kwa. Center the watch. Hmm? So that was easy. No one is Sindika. Take a came to our town. Jowie. Navira Connie Ballas, the million. You must read the song of Mike. Ili ya sense ili yeso niwe. Mekazi baka ina jekazi tuwala. Wabula kandeke. Mdia kala vista. Kugambi, nse nsano kalumiriza. Sina kalumiriza ninye ni boda ni njijia. Ni mubuli ya nezi mge ziba dezi genda kani gendi rizika. Musajia, kagajati nse kaneke. Kubanga wani, wenachu so mpira ni mgu kazi hako kajana kwetuga.